Kuna mtu mwingine nitamuita mheshimiwa. Mheshimiwa naye ataita mheshimiwa mwenzake, wakimaliza watasaidia watu wetu wa kanisa kwa harambee tukufu ya matanga. Yeah. Honorable. So that we save time. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Atwoli, niruhusu tu nimkaribishe MCA wa area hii. Kuna MCA wa area hii kuja usalamie, tuweze kufungia nje. Our area MC coming all the way. Coming, please, you're welcome, sir. Our area MC, Mr. Mada, Mr. Adman, karibu sana. Kanisa, familia ya mama, Daktari Francis Atwoli, tuko na Mama Elsie, women rep, mheshimiwa wetu, mjumbe Honorable Aseka, na wale wote ambao wamekuja kwa matanga ya mama. Niwasalimu wote, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi siendi kwa maneno mengi. Nitatumia tu nafasi hii kuwashukuru. Najua tapata nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Aseka, asante. Asante. Familia ya mama ambaye amelala, jamii mzima, wakaaji wa eneo bunge la Khwisero ambao wamefika hapa, kwa niaba yangu, kwa niaba ya mke wangu na watoto, kwa niaba ya wananchi wa Khwisero wote, tumekuja kusema pole kwa jamii, jamaa, ndugu na marafiki wa mama ambaye amelala. Ni safari ya kila mtu. Ni mapenzi ya Mungu kuishi, na pia Biblia inasema kwamba inampendeza Mungu unapopumzika. Ndugu yangu Makombo na familia, tukubali ya kwamba Mungu amempumzisha mama, na tuendelee na kuwa na imani ya kwamba siku moja tutakutana na yeye pale ambapo Mungu amemweka. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu tuko na matanga. Tuko na mama wetu Elsie ambaye pia anataka kwenda. Nitachukua nafasi hii nimuite pia, maybe atoe rambirambi zake. Mimi nitakaa na nyinyi hapa. Kanisa, msiwe na wasiwasi ya kwamba nitaenda. Abantu banje nzo kupata ninyo anopaka edaka yoku mali Shenza habu ndo oso star. So nimkaribishe mama Elsie, naye pia atoe rambirambi yake kwa jamaa, ndugu na marafiki. Familia ya mama mwenye alituacha, kanisa takatifu, viongozi mbalimbali akiwemo katibu mheshimiwa na mheshimiwa wengine, nende bandu bosi mirembe, bandu bange mirembe, ninzi mama wenye wi county, mama Elsie Muhanda, muhali wisola muzikati kukole ikasi Kakamega county, namna hivyo. Na nikiwa hapa, mimi najua ni machungu kupoteza mama. Manyi mama nomalei. Mama alakuru litirakali shiabisu wa kuirongo. Mama nomalei. Mama nomalei. Mama nomalei. Mama nomalei. Yande shiranga murele. Yandu chiranga bushuma. Ali mahono kamwame, mama nomulai, mama
umemaliza safari nyasaye na Yohana anga kandi nyasaye obukuli na mimi siku ya leo mbore nzokuba masika kwa Khwisero na kwa kumukandi habuonga yao kandi nyakutia mukandi mbolanga pole deri pole yanja ku family za kwa kulikanisa shindu nende ikwaya Aseka toto boli mbole kulekhela lakini na kulekhela kandu katilu haku bandu mukhono kuanje kubemu karikariyo lakini mukhambori ya ane shikari sana tawe kwa amali ikura mapesa na amati lakini bandu bano bako vila ikura kuni nzi ya mchira kubalekhela shindu sio mzuri na mimi nasema asante asante kwa hile kura mulituamini mukatupigia mukanipigia mimi mama county mukapigia Aseka na mukapiga kura zingine ile ya juu hatukupata lakini Raila Amolo Odinga ametusaidia